alafu sasa kuna fake ingine sasa the fakest of it all. On my birthday, now that my birthday is around the corner, hey, na paragraph umegonga ndipo. Hapo kwa birthday niko umegonga ndipo. Paragraph umenipost tayari ni paragraph lakini kuna read more. Unaelewa paragraph is that lakini kuna read more na kuna read more times 2. Cheki si kila mtu kwa worth kupostia siku ya birthday. Cheki mimi kwanza on my birthday don't show me that fake love. Just tell me happy birthday. In fact